uchafu unatakiwa tukuje namba moja, ma uchafu yote yanatupwa wapi? Ndani na namba sabini kule. Sasa pale tunatoa uchafu ama tuna deplace uchafu. Unachomwa kama ukapo wanafanyaga hapa, unachomwa uguru na utransformer wanafanya nini? Chakata TV. Mwenyekiti wa Sakata TV mjini Bujumbura. Kwa hiyo leo sisi wazaliwa wa Buyenzi tumekwenda kusafisha jiji letu la Buyenzi. Kwa hiyo tunashukuru sana Sakata TV na waraia wote kabisa na shukuru na Sakata TV. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi Buyenzi tuna mambo yanatukabili kuhusu mambo ya usafi. Kwa hiyo ndio maana tunaanza tume hii ya usafi. Kwa hiyo tunakuomba lazima tushikamane. Kwa hiyo tusiishi tu Buyenzi na Belgium. Kwa hiyo tuende Ufaransa, tuende Japan, tuende Cameroon, tuende sehemu zote pako wazaliwa wa Buyenzi. Wote watusaidie kuhusu mambo yetu ya usafi Buyenzi, kwa sababu Buyenzi ndio hatua ya mambo yote ya nchi ya Burundi. Kwa nyumba kumi wote wa Buyenzi leo wako kwenye mambo ya usafi. Kwa hiyo tunaomba kabisa tushirikiane kwenye ya mambo. Na wazao wa Buyenzi wote, kwa hivi sasa tuko sawa. Tunashukuru, tutakwenda sambamba na Sakata TV. Sakata TV, oye, oye. Mpenzi mtazamaji, nakwambia huyu ndio aliyoleta ndoto ya kuweza kuleta vuguvugu hilo. Na sisi tukaona afadhali tuanze kwenye mchakato wa kuwa support, lakini vile vile kukuza utamaduni wa Buyenzi. Sasa wacha nikuulize kwenye swala lenyewe lilikuwa dipu tu, swala hili tunaliuliza kila mtu. Sasa nyinyi wazao ndio kwa nje. Yeah. Hasa wewe bwana Abdalla. Yeah. Ulianzia fikra hii, yani yeah, Kifaransa idee, yani yeah, tuchange lugha. Yeah. Wewe una propose nini wazao wa ndani na wazao wa nje? Mimi nitawaambia kwamba hii jambo tumeianzisha sio kwa ajili ya interest yetu. Sio kwa ajili ya kusema kwamba tunatafuta hemo kitu wala tunataka tufaidike kitu lolote jambo lolote. Isipokuwa tu ni ile mapenzi na ile roho inauma kuona kwenu unaishi, japokuwa unaishi Ulaya, japokuwa uishi Kirili, uishi Rohero, uishi wapi wewe. Uishi popote uwe na mali yoyote, lakini kwenu ni pachafu. Jina lako ni kama limechafuka tu. Utabaki miaka yote hata ukienda fasi ukijisifu kusema mimi ni wa Buyenzi, watu wanakutizama wanasema sasa Buyenzi hapa kwao ni pachafu, kwao hakuna mifereji ya kusafishwa. Mimi kitu nitawa propose wa ndugu zangu, nitawaambia wajiunge na wajitahidi tuwe wengi na tuweze kuchangia katika hili jambo, ili tusaidie kusafisha ile mifereji yetu, kutengeneza barabara zile za namba moja ile pale inaita Avenue de la Santé, na kuweza kuingia katika mambo yangine ya kuweka kama tunaweza kupata uwezo government ikatusaidia, na sisi tunaweza kupata msaada wa kuweka ile mapubele ya taka. Yaani vifuko vya taka. Ah, vile vifuko vya taka baba. Ah, yaani madude ya kuwekea taka. Tuwafunze wale ndugu zetu na government iwafunze waweke na sheria. Kuna hizo tanki ambazo zimeletwa na serikali ili kuweza kuboresha masuala ya usafi, ili wale ambao watakaokuwa wakipata takataka wajue ni wapi pa kuziwekea. Na kama mnavyoshuhudia hapo, shirika hilo linaloitwa kwa jina la Mucho liko hapa kwa ajili ya kuzitoa taarifa kunako hilo swala. Yakuba wa anayewakilisha kampuni hiyo basi anazungumza kwamba anazitoa shukurani sana kwa mapokezi aliyopokewa kwenye tarafa hilo, na kwa mengine zaidi anazungumzia kwamba si mwanzo bali wataendelea kuzifanya kazi hizo siku baada nyingine hadi itakapofikia kwamba
kwa jiji la Bujumbura lote litakuwa limepata salama kutokana na hali ya takataka hizo. Ukila ndizi wala ukila kitu chochote au muhindi au kitu chochote usitupi barabarani. Na ile kifaransa inaitwa incivility. Civility yani wazoee kama vile tumekuja nje tumeona Ulaya watu wana ile adabu ya uchafu, mtu anajua uchafu lazima ataweka hapa. Kazi ya uchafu wa ndani hiyo tuiachie nani zone na merdo la vile kazi yao. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuona katufikisha siku ya leo. Mimi ninaitwa Mohamed Maliki kama kiongozi wa kata hii ya sita ndani ya tarafa ya Buyenzi. Kazi iliyofanyika leo ni kazi kubwa yenye faida kwa sisi raia wote kwa ujumla. Sisi kuletewa vitu hivi vya kuweka hemo uchafu kwa kweli ni maendeleo katika maendeleo makubwa. Kwa sababu hapa tuko ni mjini, hasa kikubwa ni kwanza ni usafi uwepo. Na hivi ni vitu kwa muda mrefu sana vilisumbua kuvipata kwa sababu shida inyekuwa hapa mara nyingi inakuwa ni uchafu. Kwa hiyo haya mapubele public wametuletea tunaona kama itatusaidia sana. Kitu kimoja tu chenye tutaomba, pamoja na kuwa vimekuja tutaweka uchafu, lakini gari za kusomba uchafu ziwe disponible kwa wakati wote unaohitajika. Kwa sababu kama hivi vidude vikijaa uchafu na gari za kusomba uchafu hazionekani, itakuwa bado kuna tatizo. Ziimarike, wajibidishe vya kutosha kuwa wanakuja kutoa uchafu ndani ya hivi vidude. Na sisi kazi kubwa tutakuwa nayo kama kiongozi wa kata ni kuelimisha raia wa nchi. Hivi vitu viko hapa ni kwa sababu ya kutia uchafu. Kwa hiyo ni katika hali ya kupunguza uchafu ndani ya kata na jiji nzima. Maoni yalitoka huku na kule. Huyu ni bwana Zimbo Asmani Sima akiwaambia ni lazima patikane pesa. Lakini bwana Zimbo, kila kitu ni pesa na serikali vile vile ni pesa. Kwa hiyo mimi naona kwamba umezungumza ni lazima patikane pesa na magari na uwezo, maanake lazima familia ziwe zinalipa, maanake haitakuwa siku moja, itakuwa ni kazi. Ni kazi. Yaani wewe unaomba iwe company, watu wajitolee company. Inabidi hivyo. Kwa hiyo mimi ninatizama, mimi nimegundua kama kuna miji mingine panakuwa pako magari fulani yanapita yanakusanya matakataka ya mauchafu yanayapeleka. Kila nyumba inalipa. Yaani wanaingia mwili association. Sasa inabidi hivyo. Sasa wale wenyewe wa timu ile association watabaki na uchafu. Sasa wale wenyewe nyumbani kwetu Buyenzi watakuwa na uwezo wa uchafu watabaki na watafanya nini? Yatakuwa yale, kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Babara ya 10. Na yajua ilikuwa uchafu unatoka kuna namba 1 sio unamwaiwa namba 70 kule. Yaani inakuwa sio kutoa uchafu bali ni kudeplace uchafu. Mzaliwa wa Buyenzi ukiwa ni mshauri katika ofisi ya rais wetu wa Jamhuri ya Burundi, sijui vipi unaweza kusema katika leo hii tumejumuika na nyie kuhusu mambo ya usafi kwenye jiji letu la Buyenzi. Nashukuru Mungu kwanza kuona siku hii ya leo imefika, wazawa tumejumuika kwa barabara yetu ya 10 msinge huyu. Ilikuwa na siku nyingi haufanyi usafi, na kutoka zamani tulikuwa tunauokopa, lakini hivi tunachipitia tu. Tunawaomba wazao wote popote walipo nchi mbalimbali wajumuike kwa kusaidia jiji letu. Hapa niko na ndugu Sheikh Salumu akiwa ni miongoni mwa watu wanaojua Buyenzi na amefuatilia huenda kwa kina kinachopitikana hivi sasa. Kuna vuguvugu la kusafisha Buyenzi na kuirudishia hadhi. Wewe mtazamo wako ni upi na ni kipi unachokitoa kama vile maoni ya kujenga? Nashukuru tena. Buyenzi ni mama na mama amezeheka, lakini kwa kuwa ni ardhi anaweza kapewa upya. Na sikitiko ni kwamba jamii yetu inachelewa kuzindukana. Pale pana historia ya Waislamu na nchi pia kwa jumla. Kwa mimi ningelikuwa na nafasi
mji wa Buyenzi ungelikuwa ni ghorofa tupu. Kwa sababu ni mji wa mapenzi. Ni mji mimi nimetoka Mwinga lakini nimelelewa na wazee wote vizuri. Cheikh Salim unasema Buyenzi ni mama, amezeheka. Barabara zinazoonyesha. Unatoa maneno makali. Ufanye nini? Ufanye nini? Mtu binafsi yake. Leo Mwenyezi Mungu amejalia watoto wa Buyenzi wengi, wapenzi wa Buyenzi kama na sisi hatukuzaliwa Buyenzi lakini tumeipenda Buyenzi, yani tumechanga damu Buyenzi, tumeishi Buyenzi. Ya tumekuta ndugu zetu wakubwa tulikuwa tuwajua wazee wa Buyenzi, wa ndugu kabisa, damu moja hatukuwa tunawajua tuko Mwinga. Kwa hiyo ni kwamba kuna kosa nini? Kuna kosa mapenzi ya mtu kwao, mtu kwako. Ni kama vile uko na nyumba yako inabomoka na toboka, hawendi kumuita fundi na hela unazo. Ikishavuja itaanguka. Si ndio? Ndio. Ikiwa kama wewe unairudia nyumba yako au gari lako au nguo yako unapeleka kwa cherani imetoboka imefunguka, unapiga uzi na mji na nchi na ulimwengu. Ni hivyo hivyo, ukiona mahala hapa endelee ni watoto hawataki maendeleo, na mahala palipoendelea ni watoto wamepaendeleza. Kwa hiyo mkono kwa mkono hadi maendeleo. Sasa nyinyi wakazi wa Buyenzi mna miaka mingi, miaka 15, unaona Buyenzi msaada unaweza kutoa na fikra zako kwa kusudi pawe maendeleo na Buyenzi sipotee thamani? Tunaweza tukajikaza, lakini iwe kwanza pawe msimamizi. Ile tukiwa tunatuma ile pesa kule, pawe mtu mwenye anaipokea na kusimamia kwamba tunaanza barabara fulani kuitengeneza hivi, tunafuatia misingi sababu hatuwezi tukatuma pesa hatujui nani atapokea, hatujui nani anasimamia. So tuko tayari pakitoka. Kwa hiyo unatoa fikra pawe association ya wazawa wa Buyenzi waliokuwa duniani nje wajiunge, halafu ndio unaomba hivyo? Tunasaidia, ndio. Na mnafikiri mpenzi mtazamaji, wakazi wa Buyenzi kutokana na harambee hii ya Sakata TV, mnasikia wale walioishi nje ya Buyenzi na wakipenda Buyenzi, sote tunapenda Buyenzi, tunaomba tujiunge kwa ajili ya kuweza kutopoteza thamani na hadhi ya kata ya Buyenzi. Je, tutatoa pesa euro 5 au mtafanya unaomba kamati tendaji itayojifunza ili swala, halafu unawaita maana hamna gari . Alafu baada ile tume tendaji kishaonana na wale wakubwa na wale tuna kamati kule nyumbani inaitwa ya wazawa, na yenyewe pia ipo, wameshaanza kuonana nao kujua tujue yani tunaweza kutumikisha pesa ngapi, na alafu baadaye tunataka watu wa nje kwanza wajitolee, alafu na wale matajiri wa nyumbani kama wataweza tusupport kwa ajili wote wenye wanajua ni wazawa wa Buyenzi na wa rafiki wa watu wa Buyenzi na wenye walikuwa Buyenzi. Ndio. Tuchange pamoja hicho kifuko chetu, tunaweza kufungua kama na mtu anakuwa mzuri kutokana na mipangilio. Usidhani wanadamu wazungu hawaibi. Wahindi hawapokonyi. Wanaiba kwa ujanja. Na Amerika inaiba bana. Ndio. Lakini ikiwa kama kuna maendeleo ni kwamba kuna mipangilio mizuri inawakataza watu kuiba, na mwenye ataiba atakamatwa, atajuta maisha yake yote. Hatuwezi kuweka tukasema tumpa mtu kamkabidhi mtu achukue. Balaa inaingia hapo. Itakuja kuleta matatizo mbele madaraja kuja hapa. Ndio, sasa pesa hizo tutaziweka wapi? Kwa system mpya kwa hiyo tutafungua. Imekuja inaitwa GoFundMe. Hiyo inasaidia kila mtu anaweza kuweka pesa. Kiingereza hizo. GoFundMe ndio inavyoita hiyo. Inaitwa hiyo. Wanaweka pesa. Kila mtu anaweka pesa yake anachangia. Anaziona vile zina. Zinaziona vile zinakuja. Yaani kila mtu anaweka uwezo wake unyanyaka. Kwa 10, palikuwa 500 na kuwa 500. Inapanda. Na majina yake akitaka anaweza kwa majina, wala siweke majina, akasema mimi nasaidia mji wetu. Na wale wazawa na wale warafiki tu pale nyumbani sisi. Wakati sisi tuna watu wengi wamesoma. Tuko tayari mpenzi mtazamaji, tuko tayari kutoa mchango huyo japokuwa kila mzahara kwao. Na vile vile msahau kwa mtumwa. Kama wanatusikia waweze kujumuika, na imani kuwa Buyenzi na vijana wengi ina wapenzi wengi, hasa wazaliwa wa Buyenzi ndio tunahusisha sana na wapenzi wa Buyenzi, waweze kujumuika ili tusaidizane, jiji letu lipendeze, lifanyane kama majiji yangine. Ukipita Buiza unafurahi, ukipita Nyakabiga unafurahi, hata Kinama siku hizi ukipita unafurahi.
zingine kata aidha tarafa maya masikina sikia zimekuwa tarafa hazina ya matatizo. Unaweza kutuambia sababu? Shehe, hili swali jibu lake lepesi sana. Nipe. Mimi natoa mfano, tukamate mji wa Buiza. Wazao wa Buiza wako wapi? Avenue de l'Université, Premier Avenue, Deuxième Avenue, naishi watu gani? Watu Afrika Magharibi. Wale Senegali, Mali. Wale ni wazao wa Buiza. Ndiyo. Kwa hiyo wanaogopa ndio wanafanya usafi. Sasa wale ndio wale wanafanya kwa kuwa wanao huo uwezo. Umeshaona? Kwa hiyo mfanye nini? We have to do something like tunaweza tukawasaidia kurekebisha mabarabara, ile mifereji yao, so yeah, hivyo. Na imani kwa kuwa vijana wetu wanafanya kazi na wanaipenda Buiza yao. Ukipita kwenye mitandao unakuta pameandikwa Buiza yetu, Buiza yetu. Ina tunaomba tu wajumuike kwa hilo na sisi tuweze kujipenda, tuitape Buiza yetu kwa kila kitu. Sakata TV. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa. Na katika kuwafukuza hawa wafanyabiashara walikuwa wamejenga katika maeneo ambayo mnasema wamejenga kinyume na sheria. Amoni kwamba mtapoteza kodi za mapato kutoka katika raia hawa. Nadhani kwamba cha muhimu kwanza tungetambua kuwa hatukuwafukuza. Hatukuwafukuza sababu kitazama sehemu nyingi ambazo tuliobomoa. Ni wale ambao waliongeza katika maduka ambao waliokuwa wakikutana wanachuuzia hemu afu wakaongeza sehemu za mbele ambazo ni sehemu za serikali. Kwa hiyo nadhani watu hao si kwamba wataathirika sana na sheria na hiyo, ila ni kwamba watabaki watafika wanabaki wanatumikia katika majumba hayo. Kuna maisha kama serikali hamna chochote ambacho itakachopoteza. Nadhani kwamba kwa upande wa serikali hakuna chochote kile kikubwa ambacho takayopoteza, sababu kama jinsi tumezungumza tumebomolewa wale ambao waliokuwa wanatumikia sehemu ambazo hazifuatishi sheria na hawakuwa wanalipia sehemu zile. Kuna wale ambao wengine ambao walikuwa wanatumikia sehemu zote za serikali lakini walikuwa na mikataba na meya ya Bujumbura. Nadhani kwamba hao sababu wanaingiza katika jitipari ya Bujumbura hatukuweza kuwabomolewa. Nimetaka kuuliza, kwani kuna sheria ambazo mnaweza kuwa mmeziandaa kwa wale watu ambao watafuata sheria za katika huu mji wa Mkaza? Nadhani kitu ambacho tunatia mbele kwanza sisi ni kuzungumza na raia, tunaonesha kibaya na kile ambacho sio kibaya, ili wao wenyewe kwanza waelewe kama ni waelewe kufanya kitu hicho. Alafu kwa nyuma ya hicho nadhani kwamba tuko katika nchi ambayo ina sheria. Kwa ule ambaye atakuwa amekataa katukatu kufuata sheria hizo, nadhani kuna sheria zingine ambazo zitampiga na tani kutokana na sheria za nchi. Kwa wale ambao wameenda kinyume na sheria sawa na sheria ambayo iliyotoka, ni kwamba viongozi wetu wa nchi wakishatoa sheria, kwa kweli sisi kama raia tunalazimika kuifuata, kwa sababu hakuna yule ambaye anayepingana na serikali. Serikali ni kuheshimu, ni kuitii kwa yale ambayo itatuomba tuyatekeleze, tutakuwa tunabudi na kuyatekeleza. Kwa wale ambao wamejenga zile sehemu ambazo serikali imekataza sawa na sheria, kwa kweli mimi kama raia mmoja miongoni mwao katika kata ya Buyenzi, nilikuwa naomba wajitahidi watizame taratibu za serikali ni zipi ziheshimishwe, ili tuweze kufika insha Allah kusikana na swala hili la usafi kwa ujumla. Malalamiko ya baadhi ya watu wamelalamika kwamba kutokana na zile sehemu waliwavunjia sehemu zao kutokana na hili swala la kuweka takataka, serikali ilitoa kwa sababu ya kuitengeneza sehemu ya kuwekea zile takataka. Sijui wewe unalizungumziaje kwa wale ambao wanaweza kuwa walizitoa lawama na shutuma kwamba wamewavunjia sehemu zao. Ndio hivyo, malalamiko kwa wanadawa ya kosi kwa wananchi, malalamiko yapo, wanalamika sana, lakini sisi tunaona hamna ubaya wowote kwa sababu ni usafi. Serikali inataka ni usafi, inataka watu wafanye kazi kwenye pasi pa kuvaa vizuri kwa usafi. Hilo tunashika ni kawaida, tumalalamika hizo kosa kwa wananchi, lakini ni sawa tu, sisi tunaona kama ni sawa tu, kwa sababu ni nani ya usafi tu. Tuseme tunakushukuru kwa haya mawili matatu ambayo ulituambia na kuchangia kwa watu ambao wanakutazama, na hapa kama unavyoshuhudia ni Sakata TV kutoka Afrika Mashariki, maanake ni ulimwengu mzima unakutazama kwa siku ya leo. Sijui unatoa maoni gani kutokana na TV hii. Aya, nafsi nasema tunatoa shukrani zangu za dhati. Tunashukuru sana TV hii zidi kupita pitia wananchi.
tutembele kabisa, tutembele wananchi, isikie maoni wananchi. Wananchi hapa wana maoni mengi sana, wana vitu vingi sana vya kuweza kuzungumzia. Tunaomba hii TV kabisa iendelee kutembele kwa wananchi, wao isikie malengo yao. Tunashukuru sana. Tunatoa shukrani za dhati. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.